Na wazee wa kaya kutoka jamii ya Mijikenda wanawataka Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake kufanya kikao na kutatua tofauti kati yao. Wakisema ndio chanzo cha malumbano baina ya wanasiasa. Wakiongozwa na mwenyekiti Vincent Mwachiro, wazee hao wamewaomba wanasiasa kusita kutamka matamshi ya chuki, wakisema taifa linahitaji umoja. Francis Mtalaki anaarifu kutoka Mombasa. Cheche za kisiasa ambazo zimeendelea kushuhudiwa zimeleta hofu miongoni mwa Wakenya, wa hivi punde wakiwa ni wazee wa jamii ya Mijikenda. Wamefika hapa kuelezea ghadhabu zao na jinsi wanasiasa wanavyoendelea kurushiana cheche za maneno na kupigana mieleka ya kisiasa hata kabla ya kipute cha mwaka 2022. Matamshi hivi punde wakisema yanaliweka taifa pabaya iwapo wanasiasa hawatapiga breki. Manake tuliochagua viongozi watuinue. Hatukuchagua viongozi watutawale. Huu ulioko sasa ni utawala, watu wanakanyaga kanyaga watu. Imefika time mbunge anaweza kutukana rais. Basi inawezekana kwamba rais wetu na deputy wetu wa deputy president wawe hawawezi kushikanisha hii inchi pamoja ili kukawa na amani. Sisi hapa pwani tumeona mambo magumu sana. Rais ni kiunganisho cha jamii ya Wakenya. Na inasemekana kwamba katika kazi zake muhimu, he is the symbol of national unity. Kwa hivyo ikiwa kutatokezea viongozi wengine katika taifa letu ambao watakuwa narusha mawe ofisi ya rais, inakuwa inatutia shaka sisi kama vijana wa pwani kwamba tunakosa mwelekeo jamani. Ni kutokana na hili sasa wanatoa ushauri kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kufanya kikao cha faraga na kuzika tofauti zao, wakisema ndio chanzo cha migogoro na malumbano baina ya wanasiasa. Deputy President wa nchi hii na viongozi ambao wako kwa mrengo wa Uhuru, President wa nchi hii, wao wawili walichaguliwa pamoja na wale viongozi walishirikiana wote wakiwa pamoja. Imefika wakati hii inchi ije pamoja. Ni lazima sasa tunatoa sheria na tunatoa kwa rais wetu wa nchi na deputy wake. Walete viongozi wao wazungumze pamoja. Haya matusi yaishe. Na hivi hii hali inavyoendelea inaonekana inataka kuelekea hapo. Yangu mimi ni kuomba hawa viongozi wetu wawili ambao tuliwachagua sisi wananchi, Uhuru Kenyatta President na Deputy President William Ruto, murudi pamoja tena mushikane ili mufanye mkutano kwa pamoja, mkalete imani nchi hii itulie. Kuliko huyu yuenda kivyake na huyu yuenda kivyake, baadaye sasa wale viongozi ambao walichaguliwa kwa niaba yenu hao sasa wanaanza kutukana paka wanatusi mama zenu. Vile vile wamewataka wanasiasa wenye umri wa makamu kuwaheshimu wakongwe wao na viongozi wenzao, wakisema baadhi ya wanasiasa wamekuwa wakijipiga kifua kupita kiasi. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.